Hujambo na karibu mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo katika kipindi cha Tufunge Safari, kipindi ambacho huzungumzia masuala mbalimbali kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu 2025. Mimi ni Esther Amandu Sizelamula na kualika ungane nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mtazamaji, katika kipindi cha leo niko na Bwana Saidi Msonga. Yeye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, kitaifa na kimataifa. Tunazungumzia mwenendo mzima wa kampeni zinavyoendelea, lakini pia tutagusia masuala ya amani na utulivu kuelekea uchaguzi mkuu. Karibu sana mwanzo mpaka mwisho. Kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Hii ndio kauli mbiu ya uchaguzi mkuu kwa mwaka huu 2025 kama ilivyoainishwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC. Bwana Saidi Msonga, kwa kuanza kipindi chetu, kwa mtazamo wako wa kisiasa, hebu tufahamishe unaonaje hali ya jumla ya mwenendo wa uchaguzi katika kipindi hiki ambapo vyama mbalimbali vinajikita katika kampeni? Ama kwa hakika uchaguzi na mwenendo wake kwa ujumla unakwenda vizuri, kwa sababu uchaguzi ni jambo ambalo linaambatana na sheria na taratibu, na hizi huwa zinatolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, kwa maana ya kwamba hatua ya awali kabisa imekuwa ni kuandaa wagombea, vyama mbalimbali vikawasilisha majina, na baada ya kuwasilishwa ukafanyika uteuzi, zikaanza kampeni. Na hivi tunavyozungumza tumesalia na siku 8 kabla ya kuhitimisha zoezi la kampeni, na baada ya hapo sasa siku ya 9 nadhani itakuwa ndio siku yenyewe hasa ya Watanzania kumiminika katika vituo vya kupigia kura na kuweza kushiriki katika zoezi la kuchagua viongozi wanaoamini kwamba wanaweza wakawatatulia changamoto zao katika ngazi mbalimbali, tukianza na ngazi ya udiwani, lakini pia tunafahamu wabunge kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wawakilishi kwa upande wa Zanzibar, lakini pia na nafasi za juu kabisa kwa maana nafasi ya rais ya muungano pamoja na ile ya Zanzibar. Kwa hivyo ni tukio ambalo kiukweli Watanzania walio wengi wamekuwa wakilifuatilia, na kulingana na taratibu zilizopo kwamba kipindi hiki ni kipindi cha kampeni. Na kwa kweli sehemu kubwa ya kampeni imekwisha kufanyika. Sasa hivi tunaweza tukaita kwamba tuko katika siku za lala salama, manake katika siku za mwishoni kuelekea kuhitimishwa kwa shughuli nzima za kampeni. Sasa tathmini ya ujumla inaonyesha kwamba ni kampeni ambazo kwa kweli zimekwenda vizuri. Hatujawa na ripoti zozote za matukio mabaya ama matukio ya uvunjifu mkubwa wa kisheria ambayo yamefanyika katika wakati wa kampeni. Kwa hiyo tunaona wagombea wakipata fursa kulingana na ratiba ambazo wanaziandaa na kuziwasilisha katika Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kuweza kufanya mikutano mbalimbali ya kampeni. Kwa hiyo wagombea mbalimbali wamekuwa wakijitokeza na wakifanya mikutano, wakionana na wananchi, wakiwahutubia, kuwaeleza sera, mikakati na mipango yao kwamba endapo watachaguliwa katika nafasi za aidha udiwani ama ubunge, na hata wale ambao wanawania katika nafasi ya uraisi, basi ni nini ambacho wamepanga watatekeleza kwa ajili ya wananchi ambao wanaomba ridhaa kutoka kwao kuweza kuwachagua siku ya tarehe 29 itakapofika kuweza kupata hizo nafasi za kuongoza. Kwa hiyo tumeona ni kampeni ambazo kwa kweli zimewapa fursa wananchi kuweza kuhudhuria katika mikutano hii ambayo imekuwa ikifanyika na kuweza kuwasikiliza hao wagombea na kuweza kuona kwamba ni hoja na mitazamo gani na mipango gani walionayo tofauti. Sasa hii inawapa fursa wananchi kwamba siku ya kupigia kura itakapofika, maana yake watakuwa kwenye nafasi nzuri ya kufanya maamuzi kwamba kwa namna walivyosikiliza na kufuatilia kampeni, basi watakuwa katika nafasi nzuri ya kujua ni mgombea gani kwa nafasi gani ambayo wao wameridhishwa na hoja zake, wameridhishwa na mikakati yake, wameridhishwa na mipango yake, lakini pia wamependezwa na sera zake. Wanaweza wakamchagua kupitia sanduku la kura ili aweze kuweza kushika hatamu ya uongozi katika nafasi anayoiomba na kuweza kuendesha gurudumu la kiuongozi na kuleta tija, manufaa na maendeleo kwa wananchi wale anaowaongoza. Kwa hiyo ni kampeni ambazo zimekwenda vizuri. Unadhani hawa wagombea wa vyama mbalimbali vya siasa wanaelekeza nguvu kwenye kunadi sera au unadhani wanakuwa na mihemuko? Kwa kweli kwa tulichokishuhudia kwa kiwango kikubwa hasa katika kampeni za mwaka huu, wagombea wengi wamejitahidi kuweza kuelezea ni kwa namna gani ama ni sera gani ambazo wanatarajia kuzifanya kwa wananchi wake. Unaweza tukatoa mifano michache. Unaweza kuona kwa mfano tukianza na mgombea kutoka Chama cha Mapinduzi CCM,
ambaye ni rais wa sasa Samia Suluhu Hassan, amekuwa katika kampeni zake akiweka msisitizo katika masuala kwa mfano ya maboresho katika sekta ya afya, maboresho katika eneo la uongezaji wa fursa za ajira katika sekta mbalimbali, lakini pia maeneo ya miundombinu amekuwa akiyazungumzia. Sasa unaweza kuona kwamba haya ni maeneo ambayo yanagusa moja kwa moja maisha ya watu wengi, na watu wengi wametaka kujua kwamba mgombea hasa kutoka katika chama ambacho ndio kinaongoza serikali kinaweza kikawa kina mtazamo gani katika baadhi ya changamoto za baadhi ya maeneo kama nilivyoyataja, na kwa namna ambavyo amekuwa akielezea na kufafanua, wananchi wamekuwa wakivutiwa na aina ya kampeni zake. Lakini si tu kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, hata katika vyama vingine. Mgombea urais kupitia kwa mfano chama cha Ukombozi wa Umma Chauma, naye pia Salum Mwalimu amekuwa akijitahidi kuelezea ni mikakati gani ambacho chama chake kinapanga kufanya pale ambapo kama kitapewa ridhaa na Watanzania ya kuweza kuongoza serikali. Kwa hiyo unaweza ukaona pia na hajaenda mbali sana, anazungumzia pia swala la ajira, lakini anazungumzia pia swala la fursa za biashara kwa wajasiriamali ambao wanajishughulisha na shughuli za biashara, lakini pia wanaongelea swala la miundombinu kwa sababu pia ni swala ambalo linawahusu na kuwagusa wananchi walio wengi ambao wanahitaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini pia wanazungumzia masuala ya elimu pamoja na ufunguaji tu wa shughuli nzima za kibiashara pamoja na masuala ya haki za kidemokrasia. Ukienda kwa vyama vingine pia hali ni hiyo hiyo, wagombea wa vyama mbalimbali, kwa sababu unajua uchaguzi wa mwaka huu una wagombea wengi takribani 17 ambao wanashiriki katika uchaguzi huu. Kwa hiyo wamekuwa ni wagombea ambao kwa kweli kila mmoja amekuwa akipita katika eneo lake na kujaribu kufanya mikutano yake, na hapa nazungumzia zaidi wale wagombea ambao wanahusika na nafasi ya juu ya urais, kwa sababu hawa ndio wanaotoa picha pia na dira na mwelekeo kwa wagombea hawa wanaowania nafasi za ubunge pamoja na udiwani, ambao na wao pia wanaangalia ilani ya chama chao inasemaje, ni mambo gani ambayo mgombea wa rais ametanabahisha kwamba haya ndio ambayo atakwenda kuyashughulikia. Kwa na mgombea wa ubunge ama udiwani katika jimbo lake ama katika kata yake, basi naye anajaribu kuhusianisha kile ambacho mgombea wake wa urais amekuwa akikizungumza katika mikutano ya kampeni. Kwa hiyo katika mazingira na muktadha kama huu, unaweza ukaona kwamba ni kwa namna gani ambavyo wagombea hawa wamekuwa wakijitahidi kujielekeza zaidi katika sera za kile ambacho vyama vyao vinatarajia kukifanya endapo vitapata ridhaa ya kuchaguliwa. Na hili ndilo jambo ambalo limekuwa likiwekewa msisitizo zaidi na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, kwa maana ya kwamba wagombea wanapaswa kujikita zaidi katika masuala ya sera na mipango na mikakati ya kuwatekelezea wananchi na kuwatatulia changamoto zao ambazo zimekuwa zikiwakabili katika maisha yao ya kila siku. Tumeshuhudia baadhi ya maneno kutoka kwa wanasiasa ya uchochezi, si wote lakini baadhi. Unadhani kwamba hali hiyo inaweza kuathiri amani kabla ya uchaguzi? Kwa sababu tunasisitiza kwamba hiki kipindi ni lazima amani na utulivu uwepo ili wananchi waweze kujitokeza kupiga kura. Je, maneno yale ya uchochezi yanaweza kuathiri hali ya amani wakati wa uchaguzi? Kimsingi uchaguzi ni haki ya kikatiba ya Watanzania wote, na kiukweli kwa namna ambavyo Watanzania tumelelewa na misingi ya waasisi wa taifa letu ni kwamba tumeandaliwa na kulelewa kwamba tuitunze na kuithamini amani yetu. Kwa hivyo hata inapojitokeza kwamba kuna baadhi ya wanasiasa pengine wanatoa kauli ama wengine wafuasi wa wanasiasa wanatoa kauli ambazo zinaashiria labda vitendo vya uvunjifu wa amani, unaweza ukaona tathmini kwa Watanzania hasa walio wengi wanapotathmini kauli kama hizi wanakuwa na mashaka nazo, kwa sababu wanaona kabisa kwamba katika masuala haya ya kiuongozi, hata kama kuna tofauti ya namna ya kuyaendea baadhi ya mambo, basi ziko njia ambazo waasisi wa taifa letu waliziweka ambazo tunaweza tukazitumia, na njia hizi ni meza ya mazungumzo, majadiliano, maridhiano, muafaka na mambo kama hayo ambayo mara nyingi huwa yanatupa matokeo ambayo yatatuacha katika mazingira ya amani na usalama. Kwa hivyo pamoja na kwamba zimekuwepo kauli kama hizo kwa baadhi ya wanasiasa, viongozi wa kisiasa na viongozi na wafuasi wao kwamba pengine hali ya mambo inaweza isiwe nzuri, lakini bado hakikisho kubwa ambalo limekuwa likitolewa na Amiri Jeshi Mkuu, lakini pia na vyombo vya ulinzi na usalama ni kwamba wananchi wasiwe na hofu. Tukio la uchaguzi ni haki ya kikatiba na ni tukio la kisheria. Kwa hivyo siku ya uchaguzi itakapofika, watu wanapaswa kujitokeza kwa wingi kushiriki katika kuchagua viongozi wao, na vyombo vya ulinzi na usalama viko tayari kuhakikisha kwamba hali ya amani na utulivu itatamalaki katika siku ya uchaguzi, ili kuwapa fursa wa Tanzania waweze kuitumia haki yao ya kikatiba na haki yao ya kisheria kuweza kuchagua viongozi wanaowafaa kuanzia nafasi ya udiwani, ubunge, uwakilishi pamoja na nafasi ya urais. Mtazamaji, amani na utulivu ni swala la msingi sana la kuzingatiwa ili kuhakikisha kwamba hakutakuwa na hofu yoyote kwa wananchi kujitokeza kupiga kura, kwa sababu kupiga kura ni haki ya kidemokrasia.
chagua kiongozi ambaye unaona atafaa na atakuletea maendeleo. Bwana Saidi Msunga, kuna taarifa kuhusu baadhi ya maeneo kutajwa kama ni hatarishi. Unadhani ni hatua gani zinapaswa kuchukuliwa ili kuweza kuzuia machafuko? Kitu cha msingi ambacho kinaweza kikafanyika ni kwa vyombo vya ulinzi na usalama, na tumeona tayari vyombo vya ulinzi na usalama vimeshaanza kutoa taarifa kwanza za kuhakikishia wananchi kwamba amani na usalama vitakuwepo siku ya uchaguzi, na hili ni jambo la msingi sana. Lakini pia vyombo vya ulinzi na usalama vimekuwa vikiendelea kutoa elimu kwa raia kwamba raia wanapaswa kuhakikisha kwamba wanaitumia haki yao vizuri ya kuchagua viongozi wanaowahitaji pasina mazingira yoyote yatakayopelekea uvunjifu wa amani. Kwa hivyo kwa maeneo baadhi ambayo yamekuwa yakitajwa kwamba pengine yanaelekea kuwa na viashiria fulani hivi vya uchochezi na uvunjifu wa amani, wako watu ambao wanasema sisi tutatoka kuzuia watu wengine wasitumie haki yao ya kikatiba. Haya ni mambo ambayo vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vimekuwa vikiwaelimisha wananchi katika hatua hii na kuomba kwamba wasijihusishe na mipango ya aina yoyote ambayo itapelekea kuzuia watu wengine kuitumia haki yao ya msingi ya kuweza kushiriki katika kuchagua viongozi wao. Kwa sababu kama tunavyosema kwamba amani ni jambo la msingi katika taifa lolote lile, na sisi Tanzania kama kisiwa cha amani ni taifa ambalo lina watu waungwana na wastaarabu, watu wenye kufuata sheria na taratibu. Kwa hivyo ndio maana kama kuna jambo lolote ambalo linahitaji kufuata sheria, basi Watanzania wanafahamu wapi wanapaswa kufuata sheria ili kuweza kupata ufafanuzi na utatuzi wa jambo husika, na si kufanya matukio ama vitendo ambavyo vinaweza vikapelekea kuzuia haki ya watu wengine. Kwa sababu ukiangalia katika tamko la kimataifa la haki za binadamu linasema kwamba haki na uhuru wa mtu itakuwa ni haki na uhuru wake ikiwa tu hautaingilia ama kuathiri haki na uhuru wa watu wengine. Na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vimekuwa vikiweka msisitizo katika eneo hilo, kwa sababu pia hata katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndivyo inavyoeleza zinapokuja swala la haki za binadamu, kwamba haki ya mtu ulionayo basi inakuwa ni haki yako endapo haitaingilia ama kuathiri haki ya mtu mwingine. Kwa hivyo mtu ambaye labda pengine yeye ana mawazo ama hisia ama mawazo fulani ya kusema kwamba mimi nisishiriki kupiga kura, kama hiyo anahisi ndiyo haki yake ya kutokuchagua viongozi, basi itakuwa ni haki yake endapo hatoingilia haki za wale ambao wanahitaji kwenda kuchagua viongozi wao. Kwa hiyo lazima kila mtu ajitunze katika eneo lake ili kwamba aweze kuwa katika mstari sahihi. Kwa hiyo tunaamini ni wajibu wa vyombo vya ulinzi na usalama kuendelea kuwaelimisha wananchi, kwa sababu hiyo ndio sehemu ya majukumu yake, kuhakikisha kwamba wananchi wanatumia haki zao, lakini pia wanahakikisha kwamba hawazuii haki za wale ambao wako tayari kujitokeza kwa ajili ya kushiriki katika uchaguzi. Na kama tunavyoona katika mikutano mbalimbali ya vyama mbalimbali ambavyo vimekuwa vikiendelea kufanya kampeni katika maeneo mbalimbali kwa ngazi mbalimbali, wengi wanaoenda kufanya kampeni wanahimiza wafuasi wa vyama vyao na wananchi kwa ujumla wajitokeze kuweza kuwachagua, kwa sababu kila mgombea anaamini ili aweze kupata ushindi, kwanza anatakiwa achaguliwe na wanachama wa chama chake walio wengi, lakini pia wanachama wa vyama vingine, lakini pia mamilioni ya Watanzania ambao sio wanachama wa chama chochote cha siasa. Hawa wote wana haki ya kikatiba ya kuweza kuchagua. Kwa hivyo wengi wa wagombea wamekuwa wakisisitiza watu wajitokeze katika kupiga kura. Kwa hiyo kwa hili ni swala la haki ya kisheria na kikatiba, kulizuia kwa namna yoyote ile linakuwa ni kosa ambalo vyombo vya ulinzi na usalama vimekuwa vikitoa elimu na kuwaelimisha wananchi kwamba wanapaswa kuhakikisha kwamba wanatumia haki yao kuchagua viongozi wanaowahitaji, lakini pia wanahakikisha kwamba hawazuii haki za wale ambao wanahitaji kwenda kuchagua viongozi wao. Tuko katika hatua za lala salama kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 29. Wanasiasa wana nafasi gani kuhakikisha kwamba kampeni zao zinafanyika kwa amani? Moja ya wajibu mkubwa ambao wanasiasa walionao ni kuhakikisha kwamba wanawaelimisha vizuri wanachama wao, wanawaelimisha vizuri wafuasi wa vyama vyao kuhusiana na umuhimu wa amani. Amani ni jambo ambalo kwa kweli ni muhimu kweli kuliko kitu kingine chochote. Hili swala la uchaguzi ni swala ambalo litafanyika kwa siku moja na itamalizika, lakini amani kama itavurugika, pengine madhara yake yanaweza yakawa ni makubwa. Na tumekuwa tukishuhudia mifano ya wazi katika baadhi ya mataifa duniani ambao wamekuwa wakidharau hali ya amani walionayo na wanaipoteza katika mazingira ambayo baadaye huwa wanajutia, kwamba wanajikuta kwamba
watu wengi ambao wanakuwa ni waathirika katika uvunjifu wa amani, wakati mwingine wanakuwa ni watu ambao hawana hatia kabisa. Tumekuwa tukiona baadhi ya nchi mali zikiharibiwa, maduka yakivamiwa, uporaji ukifanyika. Sasa baadaye hadi watu wanajiuliza haya mambo yana mahusiano gani ama yana uhusiano gani na yale madai ambayo yalikuwa yanatolewa na hawa waliofanya vitendo hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba katika mazingira ya kawaida ni muhimu sana kuitunza amani tulionayo, kwa sababu amani inapokuwepo manake ni faida kwa wanasiasa wanaohitaji nafasi za uongozi, lakini pia ni faida kwa wananchi, kwa mamilioni ambao wanafanya shughuli zao mbalimbali za uzalishaji, ambao nao pia wanategemea ili biashara ziweze kufanyika, watu waweze kwenda masokoni kununua na kuweza kujitengenezea faida zao. Ni lazima amani iwepo. Amani ikivurugika, manake wakulima watashindwa kufikisha mazao yao maeneo ya masokoni, wafanyabiashara watashindwa kufika maeneo yao ya biashara na kufanya biashara zao. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hata watu wa kawaida wenye shughuli katika maofisi na maeneo mengine nao watashindwa kufanya shughuli zao kwa sababu amani imepotea. Kwa hiyo ndio maana tunaweka msisitizo kwamba wanasiasa tumekuwa tukishuhudia wakiendelea kuhubiri swala la amani, lakini tunaweka msisitizo kwamba ni vema waendelee zaidi, hasa katika siku hizi za lala salama, siku za mwishoni mwa kampeni, kuendelea kuhimiza swala la amani na usalama wa nchi yetu kuelekea katika uchaguzi wetu na siku yenyewe ya uchaguzi, na hata baada ya uchaguzi, utoaji wa matokeo na mpaka kutangazwa kwa washindi. Bado swala zima la kuendelea kudumisha amani na utulivu katika nchi yetu ni jambo ambalo kila Mtanzania anapaswa kulipa kipaumbele. Unaviambia nini vyombo vya usalama kuhakikisha usalama wa raia si tu wakati wa kampeni bali hata wakati wa uchaguzi? Ni wajibu wao wa kisheria. Kwa mfano, jeshi la polisi linao wajibu wa kisheria kuhakikisha amani na usalama wa watu na mali zao. Na tumekuwa tukiona kwamba maafisa mbalimbali wa polisi kuanzia kwenye ngazi za kata, wale polisi kata wamekuwa wakikaa karibu na wale polisi jamii ambao ni wananchi ambao wanashiriki nao pia katika masuala ya ulinzi, kuhakikisha kwamba kuna amani na utulivu. Kwa hivyo wanapaswa kuendelea kuweka juhudi kubwa za kuwaelimisha wananchi katika maeneo mbalimbali ya kijamii kuhusiana na umuhimu wa kutunza amani, kwa sababu amani inaanza kutunzwa na wananchi wenyewe, na hiyo ndio wajibu wa msingi. Kwa hiyo vyombo vya dola, vyombo vya usalama kama jeshi la polisi, wajibu wao ni kutoa elimu kwa wananchi ili elimu ile iweze kuwasaidia kujua nafasi yao katika utunzaji wa amani. Lakini wale ambao pengine wanaweza wakakengeuka na kufanya vitendo ambavyo vitakuwa ni kinyume cha sheria zetu, basi hapo ndivyo jeshi la polisi huwa linachukua sasa dhamana yake ya kuweza kuhakikisha kwamba linafanya udhibiti. Sasa si jambo zuri la kusubiri kufanyiwa udhibiti. Ndio maana jeshi la polisi wana kauli yao mbiu, tii sheria bila ya shuruti. Maana yake ni nini? Ni kwamba usisubiri kushurutishwa kufuata taratibu za kuto kufanya uvunjifu wa amani. Ni vema ukatii sheria zilizopo bila kusubiri kushurutishwa. Lakini endapo hautatii sheria, basi italazimika, kwa sababu ndio wajibu wake kisheria kuhakikisha kwamba wanakushurutisha. Sasa na sisi wa Tanzania, kama nilivyosema awali kwamba waasisi wa taifa letu wametutengeneza Watanzania kuwa ni watu ambao tunathamini amani, na kwa kweli sitegemei na sitarajii kuona kwamba tunavilazimisha vyombo vya ulinzi na usalama kutumia nguvu kutushurutisha kuheshimu na kuthamini amani tulionayo. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la kwetu sisi wenyewe, na sisi ndio tunapaswa kulisimamia kwa kuhakikisha kwamba tunaitunza na kuithamini amani yetu, ili vyombo navyo vya ulinzi na usalama viendelee kutupa elimu na kutupa miongozo na taratibu za kufuata pale ambapo tunafanya shughuli kama hizi kubwa na muhimu kama za uchaguzi, ili tuweze kupita katika matukio haya tukiwa katika hali ya amani na utulivu. Ni jukumu la Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi katika kusimamia kampeni zenye haki na uwiano. Na je, wamefanikiwa mpaka sasa? Jukumu kubwa ambalo walilonalo Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, kama nilivyosema awali, walishatuandalia wagombea wameshatangazwa na wamesharuhusu kampeni, lakini pia wana jukumu la kusimamia ratiba za kampeni. Kila mgombea katika uchaguzi, maana yake kwamba katika eneo lake, iwe ni katika kata yake, iwe ni katika jimbo lake, ama wale wagombea wa urais, huwa wanatoa ratiba zao kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inazipitia na kuzifanyia tathmini ili kusiwepo na muingiliano. Na ndio maana nikasema katika tathmini ya awali kwamba katika kampeni hizi hatujashuhudia mivutano, kwa sababu huko nyuma, wakati ambapo pengine usimamizi ulikuwa sio madhubuti sana, ilikuwa inatokea wakati mwingine unakuta mgombea fulani anahitaji kufanya mkutano katika uwanja fulani, alafu unasikia na mgombea wa chama kingine naye anahitaji kufanya mkutano katika uwanja huo huo. Kwa hiyo kuna mivutano ambayo wakati mwingine ilikuwa inalazimisha kupelekea hadi vyombo vya ulinzi na usalama kuingilia kati ili kuweza kuweka hali ya amani na utulivu. Lakini tunashukuru mwaka huu Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imejitahidi sana katika kuweka msisitizo wa vyama vya siasa pamoja na wagombea wao
kuheshimu ratiba za uchaguzi, na yenyewe Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imekuwa ikisimamia kuhakikisha kwamba ratiba hizi zilizowasilishwa katika Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi zinasimamiwa. Lakini yako pia matukio ambayo yamekuwa yakijitokeza na tumekuwa tukiiona Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ikichukua hatua. Kwa mfano, kumekuwa kuna matukio ya baadhi ya vyama vya siasa na baadhi ya wagombea kubandika matangazo ama yale mabango yao juu ya mabango ya wagombea wa vyama vingine vya siasa. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi tumeiona kupitia katika barua maalumu ikivionya baadhi ya vyama na ikiwaonya baadhi ya wagombea kwamba wanapaswa kuhakikisha kwamba hawapaswi kubandika mabango yao ama picha za wagombea wao juu ya picha za wagombea wengine, ama wale ambao wanahusika na vitendo vya uchanaji wa mabango ya vyama vingine ama vya wagombea kutoka katika vyama vingine. Kwa hawa wote wamekuwa wakipewa msisitizo na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwamba kufanya vitendo hivi ni kinyume cha kanuni zenyewe za masuala ya uchaguzi na hawapaswi kufanya hivyo, kwa sababu inaweza pia ikawa ni sababu ama viashiria vya kupelekea kutokea kwa uvunjifu wa amani kwa sababu ya masuala kama haya. Kwa hiyo tunaona wajibu ambao tume imekuwa nao katika eneo hilo la kuhakikisha kwamba wanasimamia na tunakuwa na kampeni za amani na utulivu kwa vyama na wagombea wote. Tumalize kipindi chetu. Ni mapendekezo gani ambayo unatoa sasa kwa wadau wote kwa ufupi sana, wanasiasa, vyombo vya dola pamoja na wananchi, ili kuhakikisha uchaguzi unakuwa huru na wa haki? Kwa ufupi sana. Kwa vyombo vya usalama viendelee kufanya maandalizi ya kuhakikisha kwamba vinatoa elimu na kuweza kusimamia amani na usalama. Kwa wananchi, muhimu ni kuhakikisha tunaitunza na kuithamini amani yetu. Tunajitokeza kwa wingi katika vituo vya kupigia kura siku itakapofika ili kuweza kuchagua viongozi tunaohitaji. Na wadau wengine ikiwemo vyombo vya habari ni kuendelea na elimu kama hizi za kuhakikisha kwamba kuwapelekea wananchi taarifa za nini wagombea wanasema. Tumekuwa tunaona ripoti mbalimbali za wagombea katika mikutano yao mbalimbali wa vyama tofauti zikitolewa taarifa katika kupitia vyombo vya habari, na hii inakuwa inawapa faida wananchi hata kama hujapata fursa ya kuhudhuria katika mkutano, lakini kupitia vyombo vya habari wamekuwa wakisikia taarifa, sera na mikakati ya wagombea hawa, na kwa hivyo ni sehemu mojawapo ambayo ya vyombo vya habari vinatimiza na vyenyewe wajibu wake katika kuhakikisha kwamba vinatoa elimu na taarifa kuhusiana na mwenendo mzima wa uchaguzi, tukiamini kwamba kwa kufanya hivyo kutasababisha Watanzania itakapofika Oktoba 29 wamiminike kwa wingi katika vituo vya kupiga kura kuwachagua viongozi wanaowahitaji. Asante sana Saidi Msonga. Mtazamaji, Saidi Msonga ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa kitaifa na kimataifa. Nimezungumza naye hapa kuhusiana na mwenendo wa kampeni za uchaguzi, lakini pia tumegusia kwa mapana masuala ya amani na utulivu kuelekea uchaguzi mkuu. Kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura, ndio kauli mbiu ya uchaguzi mkuu kwa mwaka huu. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukamilisha kipindi hiki, bila kumsahau fundi mitambo Kudra Kitali, mimi ni Esther Amandus Zelamula. Asante, tukutane wakati mwingine. Hii ni Tufunge Safari. Kwa heri kwa sasa.